Barua ya Paulo kwa Wafilipi. Mimi, Paulo na Timotheo, watumishi wa Yesu Kristo, tunawaandikia ninyi watu wa Mungu huko Filipi, ambao mmeunganishwa na Kristo Yesu. Ninyi viongozi na wasaidizi wa kanisa, tunawatakieni neema na amani kutoka kwa Mungu Baba yetu na kutoka kwa Bwana Yesu Kristo. Namshukuru Mungu wangu kila ninapowakumbukeni na kila ninapowaombeeni nyote na sali kwa furaha, kwa sababu ya jinsi mlivyonisaidia katika kazi ya habari njema tangu siku ile ya kwanza mpaka leo. Basi nina hakika kwamba Mungu aliyeanza kazi hii njema ndani yenu ataiendeleza mpaka ikamilike katika siku ile ya Kristo Yesu. Hivyo ndivyo ninavyopaswa kuwafikirieni, kwani nawakumbukeni daima moyoni mwangu. Kwa maana ninyi nyote mmeshiriki katika fadhili aliyonijalia Mungu ya kutetea na kuithibitisha habari njema. Sasa niwapo kifungoni na pia pale awali nilipokuwa huru, Mungu anajua kuwa ninasema ukweli ninaposisitiza kwamba kwa mapendo yale yale ya Yesu Kristo natamani sana kuwaoneni. Sala yangu ni hii: naomba upendo wenu uzidi kuongezeka zaidi na zaidi, pamoja na ujuzi wa kweli na busara ya kila namna, ili muweze kuchagua jambo lililo bora. Hapo ndipo mtakuwa safi na bila lawama yoyote ile katika siku ile ya Kristo. Maisha yenu yatajazwa mambo yote yaliyo kweli bora, ambayo Yesu Kristo mwenyewe anaweza kuwajalieni kwa ajili ya utukufu na sifa ya Mungu. Ndugu zangu, napenda mfahamu kwamba mambo yote yaliyonipata yamesaidia sana kuieleza habari njema. Kutokana na hayo, walinzi wote wa ikulu pamoja na wengine wote hapa wanafahamu kwamba niko kifungoni kwa sababu mimi namtumikia Kristo. Na huku kuweko kwangu kifungoni kumewafanya ndugu wengi kuwa na imani kwa Bwana. Hata wanazidi kuwa hodari katika kuutangaza ujumbe wa Mungu bila hofu. Kweli baadhi yao wanamhubiri Kristo kwa sababu wana wivu na ni watu wagomvi, lakini wengine wanamhubiri Kristo kwa nia nzuri. Hawa wanafanya hivyo kwa upendo, kwani wanajua kwamba Mungu amenipa jukumu hili la kuitetea habari njema. Hawa wengine wanamtangaza Kristo kwa mashindano na si kwa moyo mnyofu, wakidhani kwamba wataniongezea mateso yangu kifungoni. Haidhuru, mimi nafurahi kiwa tu watu wanamhubiri Kristo kwa kila njia, iwe ni kwa nia nzuri au kwa nia mbaya. Tena nitaendelea kufurahi, kwani najua kwamba kwa sala zenu na kwa msaada wa Roho wa Yesu Kristo nitakombolewa. Hamu yangu kubwa na tumaini langu ni kwamba kwa vyovyote sitashindwa katika kutimiza wajibu wangu, bali nitakuwa na moyo thabiti kila wakati na hasa wakati huu, ili kwa maisha yangu yote niwe naishi au nikifa nimpatie Kristo heshima. Maana maisha ni kitu gani? Kwangu kuishi ni Kristo, na kufa kunaleta faida zaidi. Lakini kama kwa kuishi nitaweza kufanya kazi yenye faida zaidi, basi sijui nichague lipi. Nakabiliwa na haya mawili yaliyo sawa. Natamani kuyaacha maisha haya nikakae pamoja na Kristo, jambo ambalo ni bora zaidi. Lakini ni jambo la maana zaidi kwenu kama nikiendelea kuishi. Nina hakika ya jambo hili, na hivyo najua kwamba nitaendelea kuishi pamoja nanyi nyote, ili nipate kuongeza maendeleo yenu na furaha katika imani. Basi nitakapokuwa nanyi tena, mtakuwa na sababu ya kuona fahari juu yangu katika kuungana na Kristo Yesu. Basi jambo muhimu ni kwamba mwenendo wenu uambatane na matakwa ya habari njema ya Kristo, ili kama nikiweza kuja kwenu au nisipoweza, nipate walau kusikia kwamba mnasimama imara mkiwa na lengo moja, na kwamba mnapigana vita kwa pamoja na mnayo nia moja kwa ajili ya imani ya habari njema. Msiwaogope adui zenu, bali muwe hodari daima, na hivyo itawathibitishia kwamba wao watashindwa nanyi mtashinda, kwani Mungu mwenyewe ndiye anayewapeni ushindi. Maana ninyi mmepewa fadhili ya kumtumikia Kristo, si tu kwa kumwamini
bali pia kwa kuteswa kwa ajili yake. Sasa, mwaweza kushirikiana nami katika kupigana vita. Vita hivi ni vile mlivyoona nikipigana pale awali na ambavyo bado napigana sasa kama mnavyosikia. Wafilipi sura ya pili. Je, maisha yenu katika Kristo yanawapeni nguvu? Je, mapendo yake yanawafarijini? Je, mnao umoja na Roho Mtakatifu na kuoneana huruma na kusikitikiana ninyi kwa ninyi? Basi, ikamilisheni furaha yangu kwa kuwa na fikra moja, upendo mmoja, moyo mmoja na nia moja. Msifanye chochote kwa moyo wa fitina au kwa majivuno ya bure. Mwe na unyenyekevu ninyi kwa ninyi, na kila mmoja amuone mwenzake bora kuliko yeye mwenyewe. Pasiwe na mtu anayetafuta faida yake mwenyewe tu, bali faida ya mwenzake. Mwe na msimamo ule ule aliyokuwa nao Kristo Yesu. Yeye kwa asili alikuwa daima Mungu, lakini hakufikiri kwamba kule kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kung'ang'ania kwa nguvu. Bali kwa hiari yake mwenyewe aliachilia hayo yote, akajitwalia hali ya mtumishi, akawa sawa na wanadamu, akaonekana kama wanadamu. Alijinyenyekeza na kutii mpaka kufa, hata kufa msalabani. Kwa sababu hiyo, Mungu alimkweza juu kabisa, akampa jina lililo kuu zaidi kuliko majina yote, ili kwa heshima ya jina la Yesu, viumbe vyote mbinguni, duniani na kuzimu vipige magoti mbele yake, na kila mtu akiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Wapenzi wangu, nilipokuwa nanyi mlinitii daima, na hata sasa ni wapo mbali nanyi, endeleeni kutii. Fanyeni kazi kwa hofu na tetemeko kwa ajili ya ukombozi wenu, kwani Mungu ndiye afanyaye kazi daima ndani yenu na kuwapeni uwezo wa kutaka na kutekeleza mambo yanayopatana na mpango wake mwenyewe. Fanyeni kila kitu bila kunungunika na bila ubishi, ili mpate kuwa watu safi, wasio na lawama, kama watoto wanyofu wa Mungu, wanaoishi katika ulimwengu mbaya na uliopotoka. Mtang'ara kati yao kama nyota zinavyoliangaza anga, mkishika imara ujumbe wa uzima. Na hapo ndipo nami nitakapokuwa na sababu ya kujivunia katika siku ile ya Kristo. Kwani itaonekana dhahiri kwamba bidii yangu na kazi yangu havikupotea bure. Hata ikiwa nitatolewa mhanga pamoja na imani yenu iliyo dhabihu kwa Mungu, basi nafurahi sana na kuwashirikisha ninyi nyote furaha hiyo. Hali kadhalika nanyi mnapaswa kufurahi na kunishirikisha mimi furaha yenu. Katika kuungana na Bwana, ninalo tumaini kwamba nitaweza kumtuma Timotheo kwenu hivi karibuni, ili nitiwe moyo kwa kupata habari zenu. Sina mtu mwingine ambaye kama mimi atawashughulikieni kwa moyo. Wengine wanashughulikia tu mambo yao wenyewe badala ya kuyashughulikia mambo ya Yesu Kristo. Ninyi wenyewe mwafahamu jinsi Timotheo alivyo thabiti. Yeye na mimi, kama vile mtoto na baba yake, tumefanya kazi pamoja kwa ajili ya habari njema. Kwa hiyo natumaini kumtuma kwenu mara nitakapojua jinsi mambo yatakavyoniendea. Na ninatumaini katika Bwana kwamba nami pia nitaweza kuja kwenu karibuni. Nimeona sina budi kumtuma kwenu ndugu yetu Epafrodito, ambaye ni mwenzangu kazini na vitani, na ambaye ni mjumbe wenu aliyenisaidia katika mahitaji yangu. Anayo hamu kubwa ya kuwaoneni ninyi nyote, na amesikitika sana kwani ninyi mmepata habari kwamba alikuwa mgonjwa. Naam, alikuwa mgonjwa hata karibu kufa. Lakini Mungu alimuonea huruma, na si yeye peke yake, ila na mimi pia, ili nisipate uchungu zaidi. Basi, nataka sana kumtuma kwenu, ili mtakapomuona mpate kufurahi tena, nayo huzuni yangu itoweke. Mpokeeni basi kwa furaha yote kama ndugu katika Bwana. Mnapaswa kuwastahi watu walio kama yeye, kwani alihatarisha maisha yake hata karibu kufa kwa ajili ya kazi ya Kristo,
ili aweze kunipa mimi msaada ule ambao ninyi wenyewe hamkuweza kunipa. Wafilipi sura ya tatu. Hatimaye ndugu zangu, furahini katika kuungana kwenu na Bwana. Sichoki kurudia yale niliyokwisha andika pale awali, maana yatawaongezeeni usalama. Jihadharini na hao watendao maovu, hao mbwa, watu wanaosisitiza kujikata mwilini. Watu waliotahiriwa kikweli ni sisi, si wao. Kwani sisi twamwabudu Mungu kwa njia ya Roho wake na kuona fahari katika kuungana na Kristo Yesu. Mambo ya nje nje tu hatuyathamini. Mimi pia ningeweza kuyathamini hayo mambo ya nje. Na kama yupo mtu anayefikiri kwamba anaweza kuyathamini mambo ya nje, mimi ninayo sababu kubwa zaidi ya kufikiri hivyo. Mimi nilitahiriwa siku ya nane baada ya kuzaliwa kwangu. Mimi ni wa taifa la Israeli, kabila la Benyamini, Mwebrania halisi. Kuhusu kuizingatia sheria, mimi nilikuwa mfarisayo, na nilikuwa na bidii sana hata nikalidhulumu kanisa. Kuhusu uadilifu unaopatikana kwa kuitii sheria, mimi nilikuwa bila hatia yoyote. Lakini hayo yote ambayo ningeweza kuyafikiria kuwa ni faida, nimeyaona kuwa ni hasara kwa ajili ya Kristo. Naam, wala si hayo tu, ila naona kila kitu kuwa ni hasara tupu kwa ajili ya jambo bora zaidi, yani kumjua Kristo Yesu Bwana wangu. Kwa ajili yake nimekubali kutupilia mbali kila kitu. Nimeyaona hayo yote kuwa ni takataka, ili nimpate Kristo na kuunganishwa naye kabisa. Mimi sitaki tena uadilifu unaotokana na kuitii sheria. Sasa ninao ule uadilifu unaopatikana katika kumwamini Kristo, uadilifu utokao kwa Mungu na ambao unategemea imani. Ninachotaka tu ni kumjua Kristo na kuiona nguvu ya ufufuo wake, kushiriki mateso yake na kufanana naye katika kifo chake, nikitumaini kwamba nami pia nitafufuliwa kutoka wafu. Sijidai kwamba nimekwisha faulu au nimekwisha kuwa mkamilifu. Naendelea kujitahidi kupata lile tuzo ambalo kwalo Kristo amekwisha nipata mimi. Ama kweli ndugu zangu, sidhani kuwa nimekwisha pata tuzo hilo. Lakini jambo moja nafanya, na yasahau yale yaliyopita na kufanya bidii kuyazingatia yale yaliyo mbele. Basi nimo mbioni kuelekea lengo langu, ili nipate lile tuzo ambalo ni mwito wa Mungu kwa maisha ya juu kwa njia ya Kristo Yesu. Sisi sote tuliokomaa katika maisha ya Kikristo tunapaswa kuwa na msimamo huo huo. Lakini kama baadhi yenu wanafikiri vingine, basi Mungu atawadhihirishieni jambo hilo. Kwa vyovyote tusonge mbele kadiri ya zile kanuni ambazo tumekuwa tukizishika mpaka hivi sasa. Ndugu zangu, endeleeni kufuata mfano wangu. Tumewapeni mfano mwema, na hivyo wasikilizeni wale wanaofuata mfano huo. Nimekwisha waambieni jambo hili mara nyingi, na sasa narudia tena kwa machozi. Wako watu wengi ambao ni adui wa msalaba wa Kristo. Mwisho wao ni motoni, kwani tumbo lao ndiyo Mungu wao. Wanaona fahari juu ya mambo ambayo wangepaswa kuyaonea aibu. Hufikiria tu mambo ya kidunia. Lakini sisi ni raia wa mbinguni, na twatazamia kwa hamu kubwa mkombozi aje kutoka mbinguni, Bwana Yesu Kristo. Yeye ataibadili miili yetu dhaifu inayokufa na kuifanya ifanane na mwili wake mtukufu, kwa nguvu ile ambayo kwayo anaweza kuviweka vitu vyote chini ya utawala wake. Wafilipi sura ya nne. Kwa hiyo ndugu zangu wapenzi, nina hamu sana ya kuwaoneni. Ninyi ni furaha yangu na taji ya fahari ya ushindi wangu. Basi wapenzi wangu, ndivyo mnavyopaswa kuwa imara katika kuungana na Bwana. Ninalo ombi moja kwa Eudia na Suntike. Tafadhali jaribuni kupatana kama ndugu katika Bwana. Nawe ndugu yangu mwaminifu, na kutaka uwasaidia kina mama hao, kwani wamefanya kazi ya kueneza habari njema kwa bidii pamoja nami na Clement na wafanyakazi wenzangu wengine wote, ambao majina yao yameandikwa katika kitabu cha uzima. Basi furahini daima katika kuungana na Bwana. Nasema tena, furahini.
muwe wapole kwa watu wote, Bwana yu karibu. Msio na wasiwasi juu ya kitu chochote, ila katika sala zenu, muombeni Mungu mahitaji yenu, muombeni na kumshukuru kwa moyo. Nayo amani ya Mungu ipitayo ufahamu wote wa binadamu, italinda salama mioyo na akili zenu katika kuungana na Kristo Yesu. Hatimaye ndugu zangu, jazeni fikra zenu kwa mambo mema na yanayostahili kusifiwa. Mambo ya kweli, bora, haki, safi, ya kupendeza na ya heshima. Tekelezeni yale mliojifunza na kupokea kutoka kwangu, maneno yangu na matendo yangu. Naye Mungu anayetujalia amani atakuwa pamoja nanyi. Katika kuungana na Bwana, ilikuwa furaha kubwa kwangu kwamba mlipata tena fursa ya kuonyesha kwamba mnanikumbuka. Kusema kweli, mmekuwa mkinikumbuka daima, ila tu hamkupata nafasi ya kuonyesha jambo hilo. Sisemi hivyo sasa kwa sababu nahitaji kitu, maana nimejifunza kuridhika na vitu nilivyo navyo, viwe vingi au vichache. Nimejizoeza kuridhika katika kila hali na mahali nilipo, katika hali ya kutosheka na hali ya njaa, hali ya kuwa na ziada na hali ya upungufu. Naweza kuikabili kila hali kwani Kristo hunipa nguvu. Lakini ninyi mlifanya vema kwa kushirikiana nami katika taabu zangu. Ninyi Wafilipi mwafahamu kwamba mwanzoni mwa kuhubiri habari njema, nilipokuwa naondoka Makedonia, ninyi peke yenu ndiyo kanisa lililonisaidia. Ninyi peke yenu ndiyo mlioshirikiana nami katika kupokea na kuwapa wengine mahitaji yao. Nilipokuwa nahitaji msaada kule Tesalonike, mliniletea, tena zaidi ya mara moja. Msifikiri kwamba napenda tu kupokea zawadi. Ninachotaka ni faida iongezwe katika hazina yenu. Basi, nimekwisha pokea vitu vyote mlivyonipa. Tena, ni zaidi kuliko nilivyohitaji. Nina kila kitu kwa vile sasa Epafrodito amekwisha niletea zawadi zenu. Zawadi hizi ni kama dhabihu yenye harufu nzuri, tambiko inayokubaliwa na kumpendeza Mungu. Basi, Mungu wangu kwa utajiri wake mkuu, kwa njia ya Kristo, atawapeni mahitaji yenu yote. Utukufu uwe kwa Mungu wetu na Baba yetu, milele na milele. Amina. Na wasalimu watu wote wa Mungu, walio wake Kristo Yesu. Ndugu walio pamoja nami hapa, wanawasalimuni. Watu wote wa Mungu hapa, na hasa wale walio katika ikulu ya mfalme, wanawasalimuni. Na watakieni nyote neema ya Bwana wetu Yesu Kristo.